serikali wanataka kufungua kila kitu. Kama wata reduce bei ya unga, tutakuwa tunaenda hapo tunaharibu. Ni kweli si kweli? Kweli. Kwa hivyo tunasema hivi, tumewapea siku 12. Siku ya 13 nimewaambia kwamba mtakuwa mnasikia Gachagua nishamweka ndani. Na nitakuwa na deal na yeye accordingly. Asanteni. Kwa majina naitwa Kennedy Ochieng, bwana ya Toto. Nasema hivi. Nasema hivi. Nasikia Saiga Shagwa anasema ati government ni kampuni. Ya kwamba kama hukupigia nini UDA, wewe hauna chako. Nataka nimjibu hivi. Wajaluo hii Kenya ni watu wa Azimio, ni kweli si kweli? Kweli. Na wale watu ambao wameinua uchumi ya Kenya, economy ya Kenya, ni Wajaluo, kweli si kweli? Kweli. Tangu lini umewahi ona Mkikuyu akienda kwa duka akanunua Mercedes Benz? Haiwezekani. Tangu lini ukaona Mkikuyu na limousine? Haiwezekani. Kwa hivyo tunasimama hapa tukisema hivi, Wajaluo ndo wanajua kununua vitu za pesa mingi Kenya. Yes. Na kama unasema ya kwamba UDA ni kampuni, vitu zenu tunawachia kwa duka. Sisi tukitaka kununua vitu tutakuwa tunapanda gari, tunaenda kununua TZ. Yes. Na watu wa UDA wakitaka vitu zao watakuwa kununua, watakuwa wanaenda kununua Uganda. Point number 1. Point number 2. Nasema hivi, Mr. Gachagua, saini, juzi nilikuambia nimekupea time. Kufikia leo nimekupea siku 12. Raila Molo Dinga anaenda kuwa president. Akisha kuwa president hivi, my friend, akisha kuwa president hivi, yes, mimi naenda kufanya kosa kubwa ama ni uwe mtu hii Kenya. Niende Inda. My friend, nataka we pia Raila kupeleke pale Inda tukutane. Kila kitu yenye utakuwa unaletea, ukiletewa mkate na kunyang'anya. Tortured. Ukiletewa maziwa na kunyang'anya. Nyang'anya. Ukiletewa mattress ya kulala na kunyang'anya. Na kila siku tunapigana asubuhi, lunch na supper. Nione kama utanishinda vita. Na pia ukikaa mbaya utanifungulia boot. Correct. Yes. Yes. Waka. Mimi sahi nimekuja mbaya hii Kenya. Waka. Na mimi nasema hivi. Yes. Kwa ule mwanamke wote, hii ndio kazi Raila Molo Dinga ameniwachia. Yes. Mwanamke wote atajaribu kutusi Raila Molo Dinga hii Kenya. Yes. Mimi kama Ken bwana ya Toto. Yes. Bibi yangu ameniruhusu. Yes. Niwe nikiwapea mimba. Chapa, chapa. An Waruguru. Yes. Wewe ndio nataka nikupee mimba ya kwanza kwa sababu wewe ndio ulikuwa unajiita simba ndani. Nataka nikupee mimba. Yes. Kwa sababu hata simba anakuwa mkali na anapewa mimba. Correct. Ni kweli si kweli? Kweli. Na nikitoka hapo. Yes. An Waiguru. Mimba wewe unabeba twins. Wewe ni mkubwa. Correct. Nataka tuzae na wewe Raila twins. Yes. Nikitoka hapo naenda kuwavinga ndeti. Yes. Ule mwenye alikuwa anasema Kiswahili mbaya, mwenye hata standardi wana sise, awezi sema ati aliyopita ya sindwelwe. My friend, wewe unabeba twins. Yes. Wewe naenda kupea mimba twins. Yes. Na watoto wote nikisha wapea, musijaribu kusema mimi ndio baba yao. Utalea hao watoto na wale pesa, zile pesa ambao umekuwa ukiiba kwa serikali. Nikimaliza umeanga pia redo. Sasa hii unaona nimebeba bag. Mimi nishatoka naenda Kakamega. Yes. Niko na bangi yangu, niko na mawe yangu, niko na bangi yangu hapa na pombe yangu, naenda Kakamega. Yes. Kitu ambaye sina wanabunge, yes, ni fair peke yake. Munisanyie fair tafadhali. Munifanyie, munisanyie fair. Utapata. Mimi sasa hivi nimetoka Kakamega, Mr. Paranya. Nakuja Kakamega na sina fair, niweke fair. Nakuja Kakamega na niko na kila kitu hapa, nimebeba mpaka bangi yangu ndio hii bag. Namba yangu ni 0701 708235. Kennedy bwana ya Toto. Nikimaliza naambia vijana hivi, kwa ule mtu ambaye anataka kuangusha uchumi ya William Samoei Ruto, anza hivi leo. Kitu ya kwanza wameongeza nini hasla fund limit. Rudisha ile 500 yenye ulikuwa umechukua.
limit yako ipande. Chukua pesa kubwa, nataka kila mtu achukue 10,000, 10,000. Tukisha chukua hiyo 10,000, tupotee na hiyo pesa, hakuna kulipa hiyo pesa. Tunataka saa hii, mahali tumesikia serikali wanataka kufungua kila kitu, kama wata reduce bei ya unga, tutakuwa tunaenda hapo tunaharibu. Ni kweli si kweli? Kweli. Kwa hivyo tunasema hivi, tumewapea siku 12. Siku ya 13 nimewaambia kwamba mtakuwa mnasikia Gachagua nishamweka ndani. Na nitakuwa na deal na yeye accordingly. Asanteni.